One more time, say VPN. I like that word, man. VPN. Time yetu ndo yapa bwana wanangu. Unajua kuna mchongo unaendelea sasa hivi afu ukienda tofauti unaonekana wewe ndio una utofauti. VPN leo nataka niwasogezee listi ya wasanii wetu Afrika ambao wanaongoza kwa kuwa na tuzo nyingi kwenye kabati nyumbani, walioshinda tuzo nyingi, the most awarded artists in Africa. Kwa sababu sasa hivi mchongo wetu ni TMA, na good thing ni kwamba TMA wanathamini na kupongeza kazi za wasanii wa Afrika, sio tu Tanzania. Ndio maana mwaka huu kwenye vile vipengele ambavyo vilianza kutambulishwa vitatu vya wimbo bora wa taarabu wa mwaka, ikawa kipengele cha msanii bora wa kiume wa mwaka. Lakini ilitambulishwa pia kipengele cha wimbo bora wa Afrika. Na hiyo ni taarifa tu kwamba Afrika pia inajumuishwa kwenye tuzo za Tanzania. You see? Na Afrika hapa tunadili na East ambao ni Tanzania sisi wenyewe, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Ethiopia, Congo. Tunadili pia na South ambao ni huko ma South Africa, Botswana, watu. Lakini pia tunadili na West Africa. Umenielewa? Kwa kina Davido, kwa kina Obio, Burna Boy, Wizkid, kwa kina Sako Die, Ghana na vitu kama hivyo. So kwa ku taka nipige neno fulani la kikasuri hapa. Achana na kusekandi. La kikasuri yani kwamba okay, kwa kuunga mkono jitihada za TMA. Nomadeke vizuri hapa. Kwa muktadha huo. Asante. Kwa muktadha huo na minajirio. Naomba VPN pia tuoneshe kuunga mkono ili swala ambalo liko mezani sasa hivi kutoka Basata na TMA. Mimi nakuletea tuzo za wasanii wa Afrika ambao wameongoza kwa kuwa na tuzo nyingi kwenye tuzo zetu za Afrika na nje ya Afrika pia. Mama, unataka uniambie, mimi nina list ya wasanii wangu sita, hao ndio vinara. Unataka nianze na namba sita au na namba moja? Anza na namba sita. Nianze na namba sita. Sawa. Naanza na namba sita. Listi iko hivi hivi tu, hao ndo wasanii wanaongoza sita bora. Wa sita anaitwa David Adedeji Adeleke. Sikutegemea kumwona Davido kwenye sita. Ndio yupo sita sasa. Davido. Ujamaa yeye ana tuzo 77. Umenielewa sijui? 77 toka alivanza game yake mwaka 2011 baada ya kufanya vizuri na goma lake la Damiduro. Hadi leo hii tunavyoongea ana jumla ya tuzo 77 kwenye kabati lake. Sio kitu kidogo. Sio kitu kidogo. Umenielewa? Tuna wasanii wengi sana hawana tuzo. Mtu kama Nicki Minaj, mtu kama Snoop, wenyewe Grammys hawajawahi hata kuona nominations wakiwa nominated. Mtu wa tano anaitwa Two Baba, Two Face Idibia. Umenielewa? Innocent Uje Idibia bana, yeye ana jumla ya tuzo 80 hadi sasa hivi. Toka alivyoanza muziki wake 1990 kitu huko, hadi leo hii ana jumla ya tuzo 80. So kitoto yani, noma kabisa. Legend, lakini bado anapambana na vijana huko juu kwenye hizo top charts na vitu kama hivyo. Wa nne anaitwa Damien Ebunolua. Lakini Nigeria naita Ebunolua. Ogulu. Sio Ebun Olua. Umenielewa sio? Olua hii ni short form ya kwenye jina lake, lakini kitaalamu ni Ebunolua. Ila wenyewe wanaita Olua Ogulu aka Burna Boy. Umenielewa? Burna Boy yeye huyu by the way ni award winning, unajua? Ni Grammy award winning, I mean. Ana tuzo ya Grammy na kumbuka mwaka 2021 kupitia Global Music album, albamu yake ya Twice as Tall. Alipata hiyo tuzo, kwa hiyo ni mnyamwezi ambaye yuko sawa kabisa. Ana tuzo 85. Ana tuzo za MTV, ana tuzo ya BET, ana tuzo nyingi sana kubwa za nje ya Afrika na ndani ya Afrika. So ana jumla tuzo 85. Burna Boy, kwa mtu ambaye unamshabikia basi jua mpo hapo. Nafasi ya 4. Nafasi ya 3 huyu ni mnyamwezi kutoka Ghana. Story kubwa kuhusu mnyamwezi wa kuitwa Sako Die, mwaka 2019 nakumbuka BET walizindua kipengele kipya kinaitwa Best International Flow. Umenielewa? Ambayo ilikuwa inachukua wasanii wote, sio tu wa Marekani, hadi Afrika, like same yoyote ile, International Flow. Na huyu jamaa yeye alikuwa msanii wa kwanza pia kushinda hichi kipengele cha Best International Flow. Nakumbuka amewadondosha chini watu kama kina Bad Bunny, wasanii wakubwa kabisa duniani, wakina Ozuna. Kwa nini? Flow yake, huyu jamaa anatumia lugha yake ya ndani, hatumii Kiingereza. Sako Die, kwa watu ambao wanamfuatilia vizuri, anatumia wanaita native language.
Umenelewa. Yani kama kibongo bongo feed queue a rap kisukuma. Afu atoboe aende kimataifa. Umenelewa. Ndio anachokifanya Sakodia. Lugha yake ile ile ya mama imemfanya ashinde tuzo ya kipengele hicho cha BET Best International Flow. Ikiwa ndio mara ya kwanza kimekuwa introduced. So point yangu ni kwamba hata kwa wasanii wetu ndani ambao tunadhani hatuwezi kwenda nje kwa sababu ya Kiswahili. Huyu jamaa haongei Kigana tu, anaongea lugha yake kabisa yeye na baba mother yake. Mother language. Mother language, thank you. Lakini ameweza kutoboa hizo level. So inawezekana guys. Inawezekana. Haya. Sakodia na jumla ya tuzo 118. Lugha yake hiyo ya nyumbani. 118. Umenielewa sio? Oh yeah. Yaman. Yeah, ukichana Sakodia nafasi ya tatu, tupo na mama, bibi pia, Angelique Kidjo. Wee, nisinge msikia wewe mimi ningezimia. Aso sizimie, uyu hapa. Sio menelea. Oh yeah. Umama yetu, Burna Boy nakumbuka mwaka wake wa kwanza kuwa nominated Grammy. Alidondoshwa na Angelique Kidjo. Kwa sababu yendo alishinda ile tuzo, lakini good thing ni kwamba Angelique Kidjo akamdedicate Burna Boy. Kwamba I see your hustle brother, naona namna ambavyo unapambana. So I dedicate this award to you, itakupa nguvu next time. Oh, utashinda. Yeah. Na kweli bana akaja akashinda mwaka 2021. Yeah. Huyu mama unajua ana Grammy Awards 5. 5. Yeah. Tano. So usitu mbaya kabisa. Noma sana. Juzi jana usiku alikuwa live. Oh yeah. Anafanya magoma hayo. By the way, African. Anafanya traditional music zaidi. Anafanya muziki fani wa asili, anafanya jazz, anafanya afrobeat, umama anafanya reggae na kote anafanya vizuri. Umeelewa? Oh yeah. Nakumbuka jana alikuwa yupo kwenye live pamoja na Davido. Davido akasema, "Mama unajua na wish sana kukutana na wewe. Tumefanya kazi nyingi na kupenda, lakini I wish tukutane, tuongee vitu tofauti tu na muziki." Maza akamwambia, "Share your dinner anywhere in the world. Same yoyote, Paris, siwe Marekani, iwe wapi, alafu niambie tutakutana." Si umeelewa? Anywhere in the world. Anamwambia Davido kwamba ni unataka kuzungumza kwenye kula. Wapate dina afu aongee. Kama unakula msiongee. Asa hao wenzetu wanataka kuongea lakini wanapokula. Dah. Umeelewa sije? Oh, yeah. Ana tuzo 140 mama yetu. No man. Umeelewa sije? Wa kwanza ni Wizkid, Wizkidayo, Ayo Dage, Ibrahim Balogun. Maarufu kama Wizkid, huyu jamaa ana tuzo nyingi kuliko wasanii wote wa muziki Afrika. Ana tuzo 156. Woyo. Wizkidayo. 156. Umenielewa. So hiyo ndo listi ya wasanii wenye tuzo nyingi Afrika. Dunia inataka ku recognize well. Na unasema well, recognize well. Oh yeah. Yeah. Ebana ilikuwa poa sana Jumatatu leo. Najua Jumatatu siku zote inakuwa ni siku fulani ya unajua. Siku ya kununiana na nini. Weekend nzima tumepanga afu unaletea mambo gani leo? Lakini nashukuru ya kwetu yameenda vizuri na pesa tumetoa. Shukrani sana kwa KG the DJ kwa muziki mzuri, muziki mtamu. Yeah. Mansuri alikuwa hapa, tunamshukuru pia. 16 namba producer wa The Throne. Yeah. Momo pia alikuwa hapa akikuhamasisha kupata fedha. Ndio. Wachache wenye roho hizo. Hasa kwa wanawake kakaangu. Wanawake wengi wanahamasisha watolewe pesa. Ndio, wapewe. Ila Momo anahamasisha upate pesa. Ndio. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.